Duli, hicho kifo, hiyo tabia unayoendelea nayo, acha. Mbona kama dalili za mimba hivi? Mungu wangu, nishakanyada tayari. Nitamwambia nini dada? Ngoja niingie ndani nichukue simu nizungumze na Dizonga. Yeye ndo tajua hili tatizo analisovuje. Kwa ndugu yangu, wewe una uhakika na maamuzi uliofanya? Kwani vipi mwanangu? Ujue dunia sasa hivi huwezi kuwa unahangaika wewe mwenyewe, unaparangana wewe mwenyewe, afu mwanamke anakaa ndani kama golikipa mwanangu. Yaani mimi nilichoona cha maana, hata akienda kipiga 1 2 3 pale, anapata buku 2 buku 3. Tuna uwezo kesho kutwa mimi nimekinda huku tukanunua hata kiwanja tukapandisha room moja pale, ni self service, maisha kaenda. Si unajua zile. Ila maisha kweli mimi naona poa tu. Kwani vipi? Huyo mwanamke wako kwa alipoenda kufanya kazi, huyo anayemfanyia kazi, huyo mwanamke ana mume wake hapo hapo. Sasa mwanangu, mimi ningempeleka kwa mshangazi aende kamuuze kwa mashangingi huko. Uongo. Yaani shwa kweli kwamba ni mtu kaolewa na mke wake, mtu ana mume hivyo, yani familia. Kwamba yani pale hamna unoko. Na mimi hata tunda langu hapo kidogo nitakuwa sehemu salama, ni namna gani vipi? Wewe unahisi yuko sehemu salama kweli? Mwanangu, shemegi yako unamjua Ustazati Mijuba, yani ile swala nje kama unavyojua. Afu anajua kabisa muuni niko vipi juu yake, yuko vipi juu yangu. Unajua zile. Yani tumeshibana mwanangu. Yeye akiitikeli mchongo hela hizo zinatokea. Unajua? Ila kwa yule ninavyomjua yule anajishikilia, analoa stamara. Lakini naambiwa usimsemee mtu moyo wake. Kwa hiyo una ushauri gani mwanangu, kama wewe ndio uvae viatu vyangu hapa? Ungemnyima shemegi kweli asiende kupiga mishe au ungemruhusu maisha ya kweli? Ninachokieleza, ninachokuuliza, umeshanielewa lakini vizuri. Yule mwanaume ana hela, wewe unahisi mke wako yuko sehemu salama? Hawezi kushawishika na pesa za yule tajiri? Kubabeki mwanangu, muongee. Sikiza nikwambie. Yaani hicho ulichoongea, muongea kitu cha maana mwanangu. Yaani kama waziri mkuu katoa announcement ya rais. Sikiza nikwambie mwanangu. Umeona hapo nini? Mimi inabidi nilifanyie kazi ile. Basi vizuri ndugu yangu. Nisikilize basi Tifa. Kuna mtu atakao nielewe. Amna, mimba ni vitu vidogo tu. Amna, yani hiyo mimba isikufanye ukakosa amani, sawa? Hivyo ni vitu vidogo sana. Okay, basi baadaye. Ni wangu. Kumbe umerudi. Unataka kuniambia umetoka wapi? Nimetoka gengeni mume wangu, lakini nimekuta genge limefungwa. Nifahamua nirudi. Okay, sawa, karibu. Kwenda ndani. Maya, mimi nataka nijue jambo moja kutoka kwako. Swala la chumba linawezekana au haliwezekani? Nijue nafanyaje sasa. Na kwamba swala la chumba sasa hivi tuachane nao. Hela inapatikana, ni hela ya kula tu. Hela mambo mengine haitoshi. Kwa hiyo ahadi yako leo niambia nikusubiri siku 3 na nikakuongezea wiki. Kwa hiyo ulikuwa unabahatisha tu? Hapana dad, mambo yamekuwa mengi sana kwa sasa hivi. Unipi muda kwa sasa. Unataka haja zangu nikazitimizia wapi? Au unataka nitafute mwanamke mwingine nje? Amna, mume wangu siku hizi amekuwa na mambo mengi sana. Kwa hiyo naomba nimalize mambo ya nyumbani, mimi naye tutaelewana. Sawa bwana, kwa sababu unajua nakupenda ndio maana unafanya hivyo.
Dizonga, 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 Dizonga. Au si unanikaushia nini uko ndani umetulia au mafanya kama unisikii? Sikia sasa. Wewe umemharibia dada yangu nini? Alafu unaona mimi yule sister ndio jicho la mboni langu pale namwangalia kila siku. Alafu unaenda kuharibu, unaenda kutia mimba, si ndio? Unaona mwanaume nini kidume? Sasa sikia, mimi nimekuja tuongee mimi na wewe kama wanaume hapa. Toka sasa nje. Mbona unanyamaza kimya hapo ndani? Dizonga. Toka wewe si mwanaume. Sikia sasa labda nikwambie. Kokote tutakapokutana, ama zako ama zangu. Wewe umekuharibia nini? Njoo sasa nikuoneshe. Chenzi wewe. Njoo nikuoneshe wanaongea vipi au wanaume wanaongea vipi katika mambo kama haya. Kaa humo ndani. Kaa humo ndani usitoke. Ila usiombe sasa nikakutana na wewe. Ndio nitakuonesha mimi ndo nani. Nakuonesha bwana wangu wa pili, boya wewe. Nimekuita hapa kwa sababu moja, bishemeji yangu. Unajua siku mbili hizi mzigo anafahamika sana kuhusu ndoa yetu. Yaani anasema kwamba kwenye ndoa yetu hamna amani kabisa. Kila siku ni ugomvi, maneno. Kwa hiyo mimi nikachukua uamuzi wa kukuita ili tuangalie changamoto ipo wapi, tuweze kutafuta suluhu ili mambo yaende sawa kama zamani. Kwa hiyo umeacha shughuli zako na kuja kufuatilia mambo ya mwanamume mwenzako. Zimo kweli? Asa hapo kwa salangu mimi niko wapi? Mimi nilikuwa na nia nzuri. Nimekuja kama msamaria mwema. Kwa sababu nimeona ndugu yangu mzugu hana amani, hana raha, hana furaha kabisa. Sasa nikasema tusolve hili tatizo ili jamaa awe na amani, kwa sababu hali ambayo inampelekea na athiri hadi utafutaji wake. Na mimi kama rafiki siwezi kumuona katika hali kama ile. Ndio maana nikasema nikuface wewe direct ili tuone wapi kwenye shida tuweze kutatua tatizo. Chadi, kosa alipo. Tena sio kosa, makosa mengi tu. Kuacha shughuli zako na kufuatilia kazi ambazo hazikuhusu. Wewe una kazi. Sasa mbona unanitukana sasa? Siku nyingine ukiniona usiniambie maswala kipuzi hayo. Fanya mambo yako, mimi nifanye mambo yangu. Mtoto wa kiume kelele acha. Utavalishwa kijoa siku nyingine. Choga. Oya vipi? Mimi ndo nataka nitoke hivyo. Basi ukitoka pia na utaweka funguo hapo juu. Fresh mwanangu, ila si unajua siko sawa nini? Unajua jana nimekuja hapa lakini kuna vitu vinanichanganya kinoma mwanangu yani. Afu sijui hata nafanya nini. Toka jana huko hivyo. Na ulisema utaniambia kilichokusibu mpaka kukupelekea kwa hivyo. Unajua pale Maomboi sister kashazingua mpaka dakika hii. Unajua bwana ana mimba. Alafu mimba kapewa na mwanaume wa mtu, afu mwanaume mwenyewe anaonekana msera tu. Unajua nachanganyikiwa hata sijui nafanyaje yani. Sasa hiyo mimba nyewe mnataka muifanyaje? Unataka endelee kuilea wewe jamaa au muitoe? Swala la kutoa ni uongo. Kwa sababu unaweza ukatoa alafu ya Mungu mengi, si unajua. Unatoa mtoto anaondoka na mama. Alafu unajua mdogo wangu ni yule tunayemtegemea pale. Alafu pia ujue mipango ya Mungu. Alafu pia kingine kwenye swala kusema aleo ile bahasha yule hawezi kutoboa. Sababu anaonekana tu msera 32 mchekelea maovu tu. Alafu kikubwa zaidi ni mwanaume wa mtu ana demu wake. Sasa nafikiri anaweza kumlia sister wangu mimi yule. Kwa hiyo unajikuta anachanganyikiwa mawazo kibao nini, maana sijui kati ya hivyo viwili nichague kipi. Poleni sana. Lakini nipe muda alifikirie. Nahisi utapata maamuzi mazuri. Kisha na mimi nikikaa nitalifikiria, nitakujuza kipi ambacho kimeingia kichwani. Fresh mwanangu, basi ngoja mimi niendelee kupoa hapa nini midamida nikiwa sawa. Nitatoka afu nguo nitakuwekea hapo kama ulivyosema. Basi poa. Fresh. Ashley. Ashley. Vipi, uko na kazi yote unafanya huko? Hapana. Vizuri. Nadhani mimi naye tunafahamiana vizuri. Ndio. Na unakumbuka kitu ulichofanyia mara ya mwisho. Sasa mimi hapa sina mjadala. Na wala sitaki mambo mengi.
Nachokitaka mimi nipe nichape, zeni kila mtu aendelee na mambo yake. Wewe bosi vipi? Mimi hapa ni uyofanya kazi, wala sijafuata ya mapenzi yako. Upo Lakini si unakumbuka ulichonifanyia mara ya mwisho? Kwa hiyo mimi nataka unipe nichape, zeni kila mtu aendelee na mambo yake. Nimekuambia hivi, mimi hapa nimefuata kazi, sijafuata ya mapenzi yako. Ukitaka mapenzi huko tupokutania, lakini sio hapa. Sitaki kuharibia kazi yangu. Hebu njoo hapa. Sitaki. Lakini hakuna ulazima wote wa kuwa na haraka juu ya hili. Kuku wangu, yaani nimshikie Manati wakati yupo katika himaya yangu? Nitakupata tu. Kwa kuwa uko hapa, nitakupata. Yaani ndugu yangu, hizo ndio zilizokuwa. Na nataka nimuingize ule demo. Jamani, ikatokea hivi, unaonaje kama angenikamata? Ila kuna kitu kimoja naomba unisaidie. Kama itawezekana, mimi nihamishe vitu vyangu nyumbani kwako. Ngombe hata mimi akenda leta usiku kwa usiku. Kwa sababu pale kushakuwa mimavi. Jamaa ameshapajua. Ni sawa du. Yule jamaa anaonekana alikuwa na hasira kali sana. Manake nilipomuona alipokuwa anakimbia, yani kama angekushika, angeweza kukuzuma. Lakini sidhani kama naweza nikakukatalia kwa sababu wewe ni ndo mialno. Sawa. Wewe hamisha vitu vyako, leta na tukae wote. Lakini hii michezo ambayo unaendelea nayo, jaribu munguza au kuacha polisi. Maana itakuletea matatizo na pigwa sana. Basi sawa kaka. Nashukuru sana. Njoo. Takuchafua. Usijali, wewe njoo tu. Mimi nimejiandaa, natoka. Unaenda kazini? Ndio. Basi nilijua utaamka asubuhi, mimi nifue wewe ufagie. Hii kazi ya kufagia ni ya kwako mwenyewe, maana muda umenitupa mkono. Aya, kazi njema. Nakupenda, kwa makini. Nakupenda pia, na wewe pia kwa makini kuendako. Asante. Mimi nadhani hapa tuko wawili tu. Kwa wakati huu naweza kukamilisha jambo langu. Sasa nipige chapu hapa kabla yule bibi hajashtuka kule ndani. Mimi kajua mambo yako umeshaachaga, kumbe bado unaendelea nayo tu. Wewe vipi? Sasa hapo shida iko wapi Wewe unakuja hapa na kuminyia kule nyuma na ichapa dakika moja chapu kabla yule bibi hajashtuka huku, unarudi zako kulala. Nimeenda kwanza chumbani kulala kama hakuna kitu chochote ambacho kimetokea. Kwa hapa sebeni hapana. Hasa kama vipi, ngoja nikaandae mazingira chumbani afu nitakuita. Kweli? Si unaitaka? Nataka nichape. Basi sawa. Subiri nitakuita. Sawa, nakusubiri. Mume wangu. Kipi tena saizi hapa? Tangu nimeshtuka, nimekosa usingizi kabisa mke wangu. Na hivi nilivyokuwa na mawazo, nikaona bora nije hapa sebleni, nitulize kichwa changu japo kwa dakika 5. Niliona nisikusumbue mke wangu. Jamaa. Pole, basi twende tukapumzike. Sawa, twende.
Mke wangu, mimi leo nimekuita kistaarabu kabisa. Yaani katika siku ambayo moyo wangu una amani ni leo. Na nimekuita hapa nikueleze machache. Kwa sababu mimi naamini chanzo cha ugomvi mwingi humu ndani ni simu. Sasa mimi naomba kuanzia leo simu yako iwe simu yako, simu yangu iwe simu yangu. Yaani mimi na wewe tusishikiane siri. Hiyo kazi ambayo unafanya ya asili, kazi gani ambayo hutaki mimi nijue? Hiyo simu yako mimi nitakagua. Iwe ina mabomu, iwe ina nini, mimi nitakagua. Huwezi kunizuia kwa sababu wewe ni mume wangu. Simu yangu ni simu yangu, simu yako ni simu yako. Endapo utashika simu yangu ukakutana na vitu vikakutoa machozi, basi naomba usiniulize, kwa sababu humu kuna mabomu ya Irani, mabomu ya Israeli, Marekani, mabomu ya nyuklia yapo humu. Ndio maana nakwambia humu kuna vitu expensive utakuwa kuvijua, lakini wewe unang'ang'ania. Sasa kitakacho kukuta naomba usinishirikishe. Simu yako nitashika na nitakachokiona nitakuuliza, kwa sababu wewe ni mume wangu. Una cha kunipangia. Sawa, acha vita endelee. Shoga yangu, nimekuja leo, kuna jambo nataka nikwambie. Jambo gani tena shoga yangu? Jambo gani lingine zaidi yangu mimi na Tashi? Kama unavyojua rafiki yangu ninavyompenda Tashi. Ni pia sasa hivi Tashi anajua kama mimi nina mimba.